Hi guys, mambo vipi kwenye The Eric Show? Jumamosi ya leo nataka tu discuss kitu kidogo ambacho kitu cha kwanza itakuwa ni usajili wa Beno Kakoranya. Kumbuka rasmi klabu ya Yanga imemwacha Beno Kakoranya, kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji huru. Klabu yote ile inaweza ikamsajili kuanzia hivi sasa, na tumesikia kuwa klabu ya Azam inataka kumsajili Beno Kakoranya kama mchezaji huru. Je, wewe unaonaje kwa jambo hilo hapo? Mi kwangu naona ni sawa, kwa sababu kama alichokuwa anakitafuta Yanga hajakipata, anaweza kukipata Azam, ni sawa. Jambo lingine ni kuhusu kocha Mwinyi Zahera wa klabu ya Yanga. Baada ya mechi ya biashara alifungwa goli moja, na baada ya mchezo akasema kwamba ile refa kama alikuwa hajanywa pombe atakuwa alikuwa amevuta bangi. Kwa hali ya kawaida kwenye mambo ya mchezo inafikia kocha anasema jambo kama hilo. Wewe unalionaje, ni jambo la kawaida ama si kauli nzuri? Kwangu mimi naona si kauli nzuri, kwa sababu kama ukipoteza mchezo ndo unaona kwamba pengine alikuwa amelewa ama amekuta bangi. Si poa, kwangu si poa hata kidogo. Sijui kwako, niandikie hapo chini, then share, like, subscribe na comment. Asante sana.